Sawa, mimi nataka kufahamu kwamba nilipataga story kwamba kuna mchongo mmoja wa documentary ambao ulitokea ukafanya ya kuhusiana na mkali Jay-Z. Nini kilitokea mzee wangu mambo yakakwama? Okay. Ile documentary naposikia kwamba ile documentary ilifanyika nadhani. Lakini mimi sikufuatilia sana. Nachoamini kwamba watu ambao walinitafuta walikuwa ni watu wakubwa. Wakuwa watu wadogo, lakini inavyosemekana kwamba bajeti yao pia ilikuwa ndogo. Ya hiyo ni wakati niko Nairobi. Nairobi ndo nilikuwa naambiwa hizo situation kwamba wana ni kweli wanataka kufanya kazi na wewe, lakini bajeti yao ilikuwa ni ndogo kwa sababu wao wanasema kwamba dili ilikuja kwangu mimi moja kwa moja. Ni DM kancheki, wakawa wananiambia sana nijaribu kurekodi clip ambazo kama naongea accent zile za Kimarekani. Kitu ambacho kusema kweli sikuwa na ufahamu na masuala ya accent za Kimarekani. Mimi nilikuwa najaribu kuongea Kiingereza then kuwatumia zile clip. Wakaniambia no, inabidi ufanye mazoezi, tunataka accent ya Kimarekani. Lakini so mimi niliamini hicho ndo kimenikwamisha. Lakini wakati huo nilikuwa tayari na deal ya kwenda On Boys Nairobi. Sababu nilienda kusaini kule mkataba. So washikaji wakasema kwamba hawa washikaji ni budget yao ni ndogo. Yaani kwamba ni kweli mwisho siku niliamini kwa sababu walisema kama wanataka mtu yani no matter what. Yani wao wanafanya kila kitu. Hizo accents chini na nini wao wenyewe ungepelekwa sehemu ambayo inastahili kufundishwa na vitu kama hivyo, ungekuwa uko fresh. Kwa hiyo mwisho siku nadhani walimchukua yule wa mara ya kwanza kwa sababu wao walikuwa na mtu anayefanana na Jay-Z. Kwa walikuwa na option tayari. Kwa sababu wao walikuwa naye, then wakaja wakaniona mimi. Then wakasema mimi ni bora kushinda yule mshikaji ambao walikuwa naye. Sababu walipopost kwenye page yao ilikuwa ni noma sana, watu comment nyingi zilikuja kwangu. Kwa hiyo mwisho siku nadhani walienda kule kwa kutokana na budget yao na hizo walienda kule. Ukiacha documentary